Tunaelekea mwaka 2026, wengi wakitarajia kwamba utakuwa ni mwaka wa matumaini, utakuwa ni mwaka ambao kuna majeraha ambayo mwaka uliopita kwa maana 2025 yamkini yataenda kutibika 2026. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wengi watapokea mwaka huu huku akiwa na matumaini ya kwamba ni mwaka wa kuponya maumivu yao kwa yale ambayo yametokea kwa mtu mmoja mmoja, kwa jamii, kwa familia, kwa wilaya, kwa mkoa, lakini pia na kwa taifa zima. Tumesikia wengine wamepata habari mbaya zenye kuhuzunisha moyo wao. Sasa mimi kuna kitu kimoja ambacho kabla ya kuelekea mwaka 2026 nataka tukishare kwa pamoja, ya kwamba bado ujumbe wangu ni ule ule, ya kwamba Mungu hapatani na dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwenye Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, miaka hiyo, mji wa Sodoma na mji wa Gomora uliathirika sana na dhambi. Dhambi ilikuwa ni kubwa kwa kiasi ambacho ni cha kutisha sana, kiasi ambacho kilihuzunisha moyo wa Mungu. Ikabidi tu afanye maamuzi ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Haina bidi kukinga miji mingine, sababu ukiangalia mji wa Sodoma ulikuwa tayari umeshaathirika, ukaambukiza mji mwingine wa Gomora. Sasa dhambi ilikuwa inataka kwenda kwenye mji mwingine. Kwa hiyo sasa Mungu akaona hapana, dhambi imezidi. Kwa sababu ya upendo wa kunusuru miji mingine, hebu acha niidhibiti dhambi hii ikomee katika miji hii miwili, ili ninusuru hiyo miji mingine. Sasa kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, basi ikuwa haina bidi. Lakini katikati ya kwenda kuangamiza huo mji, walipitia mji ambao alikuwepo Abraham. Lakini Mungu alisema kabisa kwamba, je, nifanye mambo haya nimfiche huyu bwana ambaye najivunia kuhusu yeye? Akamwambia, na bwana yule akaumia, sababu kati ya mji mmoja kati hizo miwili, Sodoma na Gomora, mji mmoja yumo ndugu yake. Na ndugu yake, kumbuka, pia alikuwa ni tajiri wa mifugo. Wengi tunafahamu habari yao kwamba walitofautiana, wale wajakazi wa hawa mabwana wawili ambao ni ndugu walitofautiana. Kwa hiyo ikabidi wagawane upande. Rutu akaomba, bwana, mimi naomba niende huko, na huyu bwana akabaki huku. Kwa hiyo Rutu akaenda upande wa mji mmoja wapo kati ya Sodoma na Gomora. Sasa Mungu alivyomhabarisha Abraham kwamba nataka nifanye jambo fulani la kuzuia dhambi isienee katika mji ule wa Sodoma na Gomora, kwa maana ni azizuie dhambi zile zisienee, akinge miji mingine zisije zikaathirika. Mfano mojawapo, labda Arusha imeathirika na dhambi, alafu Arusha ikaathiri Moshi, alafu kumbuka Moshi tumekaribiana na Tanga. Kwani kwamba Moshi imeshajaa, sasa dhambi inataka ivuke Tanga. Tanga ikaathiri Dar es Salaam, Dar es Salaam ikaathiri mji mwingine tena. Hapana. Kwa Mungu kwa upendo akaona hapana, hizi miji mingine zisiathirike. Hebu acha nizuie athari hizi ili nikomboe hizi miji mingine, kwa maana ni dhambi zizidi pale. Sasa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, haikuwa na bidi. Kwa hiyo ikabidi watu wapate mshahara wao wa mauti, sababu Mungu wetu ni wa kanuni. Sasa kanuni ile ile ambayo Mungu aliitumia pale Sodoma na Gomora, ndio hiyo hiyo ambayo
kwa jinsi hii, Agano Jipya, Yohana 3:16, kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ile kila mtu amwaminie asipotee. Sababu achilia mbali kipindi kile ni Sodoma na Gomora, miji miwili, Mungu akazikinga miji mingine, kwa ikabidi aangamize zile miji mingine kwa kanuni ya mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa hapa kwenye Agano Jipya ni kwamba sasa nchi yote ilikuwa imeshatapakaa dhambi. Kwa Mungu akaona hapa itabidi nimtoe mwanangu wa pekee. Sababu nikikumbuka gharika, nikikumbuka Sodoma na Gomora, hebu acha nimtoe huyu mmoja wa pekee ili abebe dhambi. Tunakuja bado mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa ilibidi Yesu abebe mzigo ule wa dhambi zetu, zangu pamoja na zako na za wengine na za kizazi kijazo, azishike yeye. Lakini sasa kwa sababu ameshapata zile dhambi, lazima apate mshahara wake. Yesu akafa, ashukuriwe Mungu, akafufuka siku ya 3. Tumesherehekea juzi hapa Krismasi, lakini pia ilikuwa ni kuzaliwa kwake, sababu ule ulikuwa ni upendo mkubwa. Kwa hiyo bwana, tunaingia mwaka 2026 tukiwa na matumaini makubwa ya kwamba ni neema ya Mungu izidi kurudisha watu katika mstari ule ambao Mungu anautaka. Wote tuwe na ufahamu wa kiungu, tuzidi kutimiza na kumpendeza Mungu, lakini pia tuwapendeze wanadamu. Mimi naamini ya kwamba duniani hakuna kitu cha kudumu. Vyote ambavyo vimeanzishwa na mwanadamu vina mwisho. Hakuna kitu cha kudumu. Nitanunua saa, nitaipenda sana, lakini mwisho wa siku ile saa itakufa. Nitaanzisha kampuni, inaweza ikasurvive for 50 years au miaka 500, lakini ipo siku kampuni ile itakufa. Haiwezi ikasurvive miaka 3000. Nitaanzisha chama, kitapendwa, lakini mwisho wa siku kitakufa. Sababu ni sifa ya kwamba hakuna kitu cha mwanadamu ambacho kinadumu. Sasa kama ukitaka kujaribu kutaka chama kile kidumu, mwisho wa siku sasa utakuta unafanya vitu vya ajabu, sababu ni kanuni ya kwamba hakuna kitu cha mwanadamu kinadumu. Nitanunua nguo, mwisho wa siku itaisha. Nitazaliwa, mwisho wa siku nitakufa. Mungu ashukuriwe sana na neema yake izidi kuwa kwetu. Tunatambua ya kwamba hakuna anayechukiwa, lakini mwenye kuchukiwa zaidi ni shetani. Tuwe na maarifa 2026, tuingie, tumshukuru Mungu, tumwabudu, tumheshimu. Nami ni ujumbe wangu huu wa mwaka 2025 mwishoni kabisa. Tumebakiza masaa kama 6 hivi tuingie mwaka 2026. Nami nimetoa madukuduku yangu ya kwamba nilihuzunishwa na mambo mengi katika huu mwaka 2025. Lakini ninaamini ya kwamba 2026 itakuwa ni uponyaji kwangu, kwa jamii, kwa familia mbalimbali na kwa taifa kwa ujumla. Viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa imani, viongozi wetu wa kiroho, viongozi wetu wa makundi mbalimbali, tuzidi kuwaombea wapate neema ya kumjua Mungu ipasavyo na kumtimizia mapenzi ipasavyo. Ashukuriwe Baba aliyeniheshimu akanifanya niuone mwaka 2026, huko nikisubiria masaa machache hapa. Amina.